kujiandaa kwa hatua inayofuata bila mafanikio. Kwingineko, zaidi ya familia 40 kutoka mtaa wa mabanda wa Mukuru kwa Njenga zilizokumbwa na mafuriko hileo zimepata afueni baada ya shirika moja lisilokuwa la kiserikali kwa jina Vision Changers Kenya kujitokeza na kuwapa msaada wa bidhaa za matumizi, zikiwa ni pamoja na vyakula, malazi na mavazi. Wakizungumza katika hafla hiyo, washikadau wa shirika hilo wamewahimiza wa Kenya kujitokeza na kuwasaidia wenzao ambao wameathirika na majanga kama vile mafuriko. We are here today to stand in solidarity with the community of Mukuru kwa Njenga, where we also work with them to distribute relief for them that were affected by the floods in the past 1 month. As you know, a number of them are displaced, being that they are in informal settlement. And now we thought of holding a little bit of our program so that we can at least tweet kidogo to come and offer relief to them. Ideally, we have 40 households represented here, and we brought them mattresses, we brought them foodstuff, and also we brought them toiletries and a number of things. And also we have a counselor with us to offer psychosocial support to them that may have been affected psychologically. Nyumba yangu ilijaa maji, hata sasa imejaa matope, hata dawa zangu za pressure zikashikwa na hiyo maji. Nimepitia hali ngumu, saa ingine kunanyesha na shindwa kuendea hata hizo madawa. My prayer is that we get more people to support what we are doing. If you are around Mukuru, around Kariobangi, and you get to see the work that you are doing as Vision Changers Kenya, please feel free to actually come in, support us. Nimechukua hii fursa kwa kusema shukrani kwa hii timu ambayo imekuja siku ya leo na msaada. Na ningewaomba wengine ambapo kama huko na msaada yoyote, tafadhali karibu kwetu.